Habari za mchana, ndugu wauguzi na wakunga popote mlipo. Kwa jina naitwa Happy Masenga, mkurugenzi wa huduma za maendeleo ya taaluma Baraza la Wauguzi na Wakunga. Niko hapa kwa kipindi hiki wauguzi na wakunga kueleza juu ya umuhimu wa mafunzo ya kujiendeleza kwa wanataaluma wote katika taaluma ya wauguzi na wakunga hapa nchini. Kama tunavyojua kwamba kujiendeleza kitaaluma ni takwa la kisheria, na hili lipo kwa mujibu wa sheria ya wauguzi na wakunga mwaka 2010 na kanuni yake ambayo ni kanuni ya mafunzo kifungu cha 6 kipengele cha 28(1) kinachomtaka kila muuguzi na mkunga ambaye ni mtaaluma kuweza kupata mafunzo ya kujiendeleza ili kuweza kupata umahiri katika maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma anazozitoa kila siku. Kama tunavyojua kwamba taaluma yetu kila siku inakuwa, lakini yapo mambo mbalimbali ambayo yanaingia katika taaluma kutokana na uwepo wa updates mbalimbali katika taaluma. Hivyo tunapaswa kujiendeleza na kupata mafunzo haya katika maeneo hayo, lakini pia kupata mafunzo ya kujiendeleza katika maeneo mbalimbali ambayo tunayafanyia kazi katika kazi zetu za kila siku. Napenda pia kuwakumbusha kwamba mafunzo ya kujiendeleza pia yapo kwa mujibu na taratibu pia za sera ya afya, na kwa mujibu wa sera hii kwamba watoa huduma wote wanatakiwa kujiendeleza katika maeneo mbalimbali wanapokuwa katika kazi, ambayo tunasema ni National CPD Framework. Kwa mujibu huo basi nachukua nafasi hii kuwakumbusha na nachukua nafasi hii pia kuwapa maelekezo au kupata maelekezo juu ya namna ya kupata mafunzo ya kujiendeleza ambayo yanasimamiwa na Baraza la Wauguzi na Wakunga. Basi baada ya kusema hayo, nimkaribishe afisa anayeshughulika na usimamizi wa mafunzo ya kujiendeleza kuweza kuwaelekeza namna ya kupata mafunzo hayo na pia taratibu zilizopo ili kuweza kupata pointi zinazotakiwa. Karibu mwalimu. Asante mkurugenzi wa mafunzo na huduma za uendelezaji wa taaluma Baraza la Wauguzi na Wakunga kwa utangulizi wako. Mimi naitwa Mwajuma Mtabazi, ni mratibu wa mafunzo ya kujiendeleza kitaaluma kwa wauguzi na wakunga. Niko Baraza la Wauguzi na Wakunga, kurugenzi ya uendelezaji wa huduma za taaluma. Kwa kuendelea alipoishia mkurugenzi, ni kwamba baraza katika mwaka 2023 lilifanya marejeo ya mwongozo wa mafunzo wa kujiendeleza ili kuenenda na miongozo ya Wizara ya Afya, na maboresho yafuatayo yalifanyika. Kwa mwaka, mtaaluma wa uuguzi na ukunga anatakiwa kupata alama 20. Alama hizo zitapatikana katika maeneo tofauti tofauti, ambapo katika miaka mitatu, kwa maana kuanzia 2023 Januari mpaka 2025, mtaaluma anayetakiwa kuhuisha leseni atatakiwa kuwa na jumla ya alama 60 za kujiendeleza ama 60 CPD points. Namna ya kupata pointi hizo ni kwamba unaweza ukapata kwa kuhudhuria mafunzo mbalimbali yanayoendeshwa au yanayotolewa ndani ya eneo lako la kazi. Kwa mfano, tuna CMEs na ile eneo la kazi ambazo tunasema ni non-accredited CPDs zimepewa kipaumbele na kupewa 50% ya pointi zote au alama zote zinazotakiwa kupatikana. Ina maana zina jumla ya alama 30 kati ya 60, kwa sababu kila kituo cha kutolea huduma kina changamoto inayolenga kutaka kupata ufafanuzi kwa wataaluma wanaotoa huduma katika eneo husika. Kwa mfano, unaweza kukuta kituo wataalamu wake wa uuguzi na ukunga wana changamoto ya kumanage emergency, yaani kutoa huduma za dharura kwa wagonjwa. Ina maana kituo kitawajibika kutengeneza module na itawekwa utaratibu kwamba labda kila wiki kutakuwa na vipindi viwili na watahudhuria. Wote watakaohudhuria watapata pointi, na baada ya muda ikifanyika tathmini, ina maana wataweza kujua kwamba wametoka wapi kwenye utoaji wa huduma na wako wapi, na kama kuna hitaji maboresho, ina maana watahitaji kuandaa kipindi kingine. Kwa hiyo kila wiki kutakuwa na kuandaa
kipindi kulingana na mahitaji ya kituo husika. Kuhudhuria mafunzo yanayoandaliwa na kupewa ithibati. Ina maana kuna accredited CPD point. Kwa mfano, baraza limetoa ithibati kwa Chama cha Wakunga Tanzania, kina jumla ya model 6 ambazo kwa sasa zinatolewa katika kanda ya Ziwa. Mikoa yote ya kanda ya Ziwa sasa hivi wanapata kitu kinachoitwa Midwifery Emergency Training Skills au MEST. Kwa hiyo TAMA amejikita kanda ya Ziwa baada ya kukamilisha mzunguko wa 2021-2023 wa kanda ya Mashariki. Lakini Wizara ya Afya inatoa mafunzo ya NIMAT kwa wauguzi wote wanaotoa huduma katika vituo vya tiba kwa Watanzania wananchi wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini Wizara ya Afya, kurugenzi ya mama na mtoto, inatoa mafunzo MPDSR ambayo yanafanyika kila wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na hai pia iko accredited na baraza, na kwa hiyo wataalamu wote watakaohudhuria watapata point. Lakini pia maabara kuu ya taifa kupitia Chuo Kikuu cha Mzumbe wanaendesha mafunzo ya HIV, upimaji na matibabu kwa watu wazima, na HIV in adult and HIV in pediatric. Lakini pia sehemu ya tatu ya kuweza kupata pointi ni kujisomea mafunzo mbalimbali kwa njia ya mtandao, ambapo tuna njia mbili. Kuna WCEA au tumezoea kuita WOSEA. Kwa hiyo na tulio wengi tunaifahamu. Kwa hiyo tutapata pointi kwa kutumia topiki zilizowekwa humo. Kwa mfano, sasa hivi tumeingia kwenye dunia ya Labor Care Guide. Ukiingia kwenye WCEA utaikuta hiyo topiki ipo. Hizi topiki zote ambazo ni kipaumbele cha taifa zipo pale. Kwa haraka tukiangalia mgawanyo wa CPD points kwa mwaka, tunasema sehemu ya kwanza kama nilivyotangulia kusema, ambayo ni non-accredited and formal and informal CPD training, ambazo ndo hizo tunazipata kutoka katika vituo vyetu vya kutolea huduma, imebeba 50%, ambapo kila mwaka mtaaluma atatakiwa kupata alama 10. Mwaka wa kwanza 2023, 24 na 25. Mwaka wa pili, sehemu ya pili ni accredited module, ambazo ndo kama hizi za kina TAMA, NIMAT, MPDSR, HIV na kadhalika. Zenyewe zina 30%. Ina maana mtaaluma atahitaji kupata pointi 60 kila mwaka. Kwa ujumla mwaka wa kwanza mpaka wa tatu atakuwa na pointi 18. Sehemu ya tatu ni hizo sasa za kwenye mtandao, online CPD training, ambazo zina 20%. Kila mwaka mtaaluma atatakiwa kupata pointi 4, ambapo ndani ya miaka mitatu atakuwa na jumla ya pointi 12. Kwa hiyo tukijumlisha 30 za non accredited za vituoni kwetu ambazo ni accredited, ambazo 18, itakuwa ngapi? 38. Tutapata tena za online 12, jumla ni pointi 60. Tukirudi tuangalia kwamba ni nini vipaumbele vya Wizara ya Afya ili tuweze kuendana navyo hata tunapoandaa mafunzo kwenye maeneo yetu ya kazi. Cha kwanza ni maadili ya kitaaluma, professionalism and professional ethics. Kwa hiyo bila maadili hatuwezi kutoa huduma bora. Lakini communication and customer care au mawasiliano na huduma bora kwa wateja ni kitu ambacho kinatakiwa kikumbushwe mara kwa mara katika vituo vyetu. Lakini IPC, infection prevention and control, ni kitu ambacho kinatakiwa kizingatiwe, kwa sababu tukiangalia kila kukisha tuna maambukizi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari kila itwapo leo. Lakini pia emergency and critical care, kwa hiyo huduma za dharura kwa wagonjwa mahututi katika vituo vyetu, kwa sababu imeonekana kwamba ni sehemu ambayo ina changamoto na wagonjwa wengi wanapata complication wanapokuwa kwenye EMD zetu. Lakini huduma za mama na mtoto mchanga, maternal and neonatal care. Hapa tukiangalia tuko kwenye kampeni za kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Kwa hiyo lazima pia na yenyewe tuitilie mkazo. Sehemu nyingine ni huduma za magonjwa ya kuambukiza na milipuko, care and management of infectious disease including HIV
TB and COVID-19. Lakini pia sasa hivi tukiangalia tuna issue ya Mpox, lakini tuna issue ya Marburg. Haya yote inabidi tuwe tunakumbushana mara kwa mara na kuchukua tahadhari. Eneo lingine ambalo ni kipaumbele cha taifa ni huduma za magonjwa yasiyoambukiza, care and management of non-communicable diseases. Tuna wagonjwa wetu ambao ni chronic, kuna wagonjwa ambao ni hypertensive, kuna wagonjwa ambao ni diabetic, tunawapata kila itwapo leo. Kwa hiyo bila sisi kufanya vizuri, hawa wagonjwa hatutaendana nao vizuri. Lakini kuna eneo la uongozi na usimamizi katika maeneo yote ya kutolea huduma. Bila usimamizi bora hatuwezi kuwa na huduma bora. Leadership and governance ni sehemu ambayo pia imepewa kipaumbele kujengeana uwezo katika maeneo yetu ya kazi. Lakini pia sasa hivi huduma zinatakiwa zitolewe kwa evidence based. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya utafiti katika fani za uuguzi na ukunga. Kwa hiyo na utafiti huu ni kwa bila kujengeana uwezo kwenye vituo vyetu vya kazi hatutaweza kuifanya. Kwa hiyo CPD models ziandaliwe kulingana na tatizo lililopo katika vituo vyetu. Through data tutaweza kupata solution. Lakini maeneo mtambuka, hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na kada mbalimbali. Kwa hiyo kada yote ikiwa wanasoma ambao tunaona kwetu au wana topic ambao tunaona kwetu ni muhimu kwenye huduma za uuguzi na ukunga, tusiache kuhudhuria. Na kwa sababu na mabaraza mengine yanatoa point, kwa na sisi kama baraza tunasema maeneo yote mtambuka ya afya, ya huduma za afya, muuguzi mkunga amehudhuria na kupata pointi, sisi tunaendana nayo. Kwa wataalamu walio wengi bado tunashindwa kufahamu ni namna gani tutaweza kupata alama zetu tunapohudhuria masomo mbalimbali. Kwa kutoa ufafanuzi ni kwamba kwa moduli zote ambazo ni accredited, yani zilizopewa ithibati na baraza, zinazofundishwa na wadau mbalimbali wa kitaifa na kimataifa. Kwa mfano, tuna moduli zaidi ya 80 ambazo zimepewa ithibati na zinaendelea kufundishwa mpaka hapa tunapozungumza leo. Unapohudhuria kikao, kwa mfano watakao hudhuria leo saa 8 mchana, pointi zao zitapatikana kulingana na mahudhurio. Na mahudhurio yake yanapatikana wapi? Sisi kama baraza tunapata taarifa kutoka kwa mdau ambaye ni Maabara Kuu ya Taifa kupitia Chuo Kikuu cha Mzumbe. Baada ya mawasilisho wanatuma taarifa ya mahudhurio ya wauguzi na wakunga wote waliohudhuria mafunzo hayo kwa siku husika. Na pointi zitatolewa kupitia kwa wauguzi wakuu wa halmashauri, wauguzi wakuu wa mikoa na wasimamizi wa huduma za uuguzi na ukunga ngazi za vituo, kwa sababu wakati wa mafunzo wanakuwepo na kuhakikisha kwamba mtaaluma husika amehudhuria. Kwa hiyo atarekodi alama zake za siku hiyo kwenye kitabu chake cha kutunzia kumbukumbu za mafunzo ya kujiendeleza kitaaluma au CPD logbook. Baada ya kurekodi atawasilisha kwa msimamizi wake ama matron, wenyewe anaita matron au NOI, nursing officer in charge wa kituo husika, atamsainia. Lakini pia hawa wenzetu wa Maabara Kuu ya Taifa wana mratibu kwa kila kituo, mratibu wa mafunzo ya eko kwa kila kituo. Kwa mfano halmashauri, mratibu anaweza akawa ni msimamizi wa huduma za maabara au akawa ni mratibu wa huduma za ukimwi. Kwa hiyo huyo ndo anakuwa verifier, kwamba data verify ni kweli huyu ameingia kwenye hichi kipindi na apate pointi 2. Kwa hiyo matron utamsainia mtaaluma huyu kulingana na kile alichowasilisha kwenye kitabu chake. Lakini kwa mafunzo ya TAMA, Tanzania Midwifery Association, wao wanakwenda moja kwa moja kwenye vituo vya kutolea huduma ama halmashauri, wanaandaa mafunzo yale ni physical. Kwa hiyo wale watu wanaohudhuria wajitahidi kutembea na vitabu vyao, logbook zao. Pale wakishamaliza kujifunza wanasainiwa, kwa sababu ile ina practical na theory. Kwa hiyo anapofanya vizuri kwenye practical, akakamilisha mafunzo yake vizuri, pale yule mfundishaji anamsainia na kumgongea muhuri.
Muhuri unaweza ukawa ni watama yenyewe, ama muhuri unaweza ukaletwa na muuguzi mkuu wa mkoa au muuguzi mkuu wa wilaya. Kwa hiyo pale anatoka amepata pointi zake. Hii ni kufafanua kwamba imekuwa ni changamoto, wanaona kwamba taaluma zingine pointi zao zinaenda moja kwa moja kwenye akaunti zao. Kwa mfumo wa baraza bado tuko kwenye mchakato wa kufanya integration, wa kuunganisha mfumo wa mafunzo na mfumo wa baraza la uuguzi na ukunga, ili baada ya muda utakapokuwa unahudhuria masomo haya pointi zitakuwa zinaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti yako, na hatutakuwa na haja ya kukusumbua wewe kama mtaaluma, bali tutakuwa tunakuona moja kwa moja na kufanya verification. Asante. Ndugu wauguzi na wakunga wenzangu, kama alivyoeleza msimamizi wa mafunzo ya kujiendeleza baraza la uuguzi na ukunga, nipende kuhitimisha tu kwa kuwakumbusha na kuwahimiza kwamba mafunzo ya kujiendeleza ni takwa la kisheria, na hivyo kila mtaaluma anatakishwa kupata mafunzo haya. Mtaaluma anapata wapi mafunzo haya? Ameelekeza kwamba ziko njia mbalimbali za kupata mafunzo, na kila mtaaluma popote alipo anapaswa kupata haya mafunzo ili kuinua kiwango chake cha umahiri na kuweza kutoa huduma bora. Lakini pia nini kifanyike katika maeneo yetu ya kazi? Tumesikia kwamba ziko aina ya mafunzo ambazo zinatolewa ambazo ni informal na non accredited. Nipende kuwasisitiza wasimamizi wa huduma za uuguzi na ukunga, waajiri kuweza kuweka mfumo na mpango maalum wa kuhakikisha mafunzo haya yanafanyika katika maeneo ya kazi, hususani katika maeneo yale ambayo tunaona kwamba yanahitaji kuboresha umahiri. Kwa hiyo waajiri na wasimamizi kuweka kipaumbele swala la mafunzo ya kujiendeleza katika taasisi zetu. Na hii pia mafunzo haya yanaweza yakawa pia yakaandaliwa kuwa ni accredited modules na yakatolewa katika ngazi ya taasisi au hospitali au eneo la muuguzi alipo. Lakini kingine cha muhimu ni uwekaji wa kumbukumbu kama alivyoeleza msimamizi wa mafunzo. Kila muuguzi sasa unatakiwa uwe na kitabu cha kuweka kumbukumbu, tunaita CPD logbook. Tunaipata wapi CPD logbook? Tunajua kwamba kwa mazoea mwaka wa 2023 tulikuwa tumezitoa logbook, ila sasa hivi ziko kwenye website. Ingia kwenye website ya Baraza la Uuguzi na Ukunga, udownload CPD logbook yako na kuhakikisha kwamba alama hizi zimewekwa kwa usahihi. Na nafikiri website yetu ni www.tnmc.go.tz. Ukiingia pale utapakua hiyo CPD yako logbook kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Utapakua mwongozo wa mafunzo ya kujiendeleza, tunaita CPD framework. Utapakua pia accredited CPD modules ambazo pia zimeshapata accreditation, unaweza kuziona na kuweza kujua taarifa mbalimbali zinazohusu mafunzo ya kujiendeleza kwa wauguzi na wakunga. Lakini pia niwasisitize kuhusu katika mwongozo huo, ukiangalia kwenye CPD logbook utaona muda wa kupata mafunzo, kwamba kuna mafunzo kuanzia masaa 2, lisali moja, masaa 2, masaa 3 mpaka mafunzo baada ya miezi 6. Na aina ya points ambazo zimewekwa. Kwa hiyo itakupa uelewa mkubwa kabisa wa kuweza kujua ni namna gani ya kupata hizo CPD points kulingana na muda wa mafunzo. Lakini pia utaona kule points utakazozipata na aina ya mafunzo utayaona, ili uweze kuhudhuria mafunzo sahihi, ili uweze kupata umahiri sahihi, kukuwezesha kutoa huduma sahihi na huduma bora kwa umma. Lakini kingine ambacho nitakusisitiza ni kwa wasimamizi kuwa na uadilifu, na sisi wauguzi na wakunga kuwa na uadilifu katika kujaza alama zetu katika kile kitabu chetu cha kumbukumbu. Ameeleza hapa kwamba kuna kusoma online, kuna kusoma kwa njia ya ambayo mafunzo ambayo nani accredited, tunajaza kwenye kitabu. Supervisor anakuhakiki. Kwa hiyo katika eneo hili wauguzi na wakunga tusisitize uadilifu kwetu sisi wenyewe, ili kuhakikisha kwamba kile tunachokijaza kweli kinaendana na umahiri tulioupata, kwa sababu baada ya hapo ya kusoma mafunzo hayo tunachokiangalia
ni matokeo katika utoaji wa huduma, kwa sababu lengo la kujifunza ni kuweza kupata umahiri, kutoa huduma bora. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa, ile outcome ni matokeo ya kutoa huduma bora kwa umma, na matokeo ya kutoa huduma bora kwa umma tunapata ile patient satisfaction kutokana na quality health services, lakini itaenda kupunguza malalamiko ya jamii na kuongeza tija katika utoaji huduma bora za uguzi na ukunga hapa nchini. Kwa kusema hayo, niwatakie mafunzo mema na practice. Nasema kwamba kujifunza ni tabia. Kwa hiyo tujenge hiyo tabia ya kujifunza mara kwa mara kwa kupitia maeneo mbalimbali. Na tupitie hii mitandao au yale ya online aliyotuelekeza. WESEA ni online ambayo tumetumia kwa muda mrefu, lakini kuna ile ya Wizara ya Afya platform kupitia Morogoro. Ukiingia kwenye website ya TNMC utakuta pale channel ya online CPD kupitia platform ya taifa, na ambayo pia unaweza kupata mafunzo ambayo yanaendana na taaluma yetu ya uguzi na ukunga. Basi niwatakie kila laheri katika kipindi hiki cha kuendelea kukamilisha mafunzo haya, lakini kujiandaa kwa ajili ya kuisha leseni zetu kwa mwaka 2025 ifikapo Disemba 31.